jambo jina langu ni bertega sana na mi nasimamia ac health products kutumika pamoja na dayton and mngamery county public health ili tuwafikishie habari kuhusu chanjo la covid 19 covid-19 ni nini virusi hivi pia vinajulikana kama 219 novel coronavirus au 219 ni ugonjwa wa kuambukiza ambao unasababishwa na virusi vilivyogunduliwa hivi majuzi vya korona ambavyo havikuwa vimeonekana katika wanadamu hapo awali kwa kawaida vina, vinaenezwa kupitia matone ya mate au majimaji kutoka kwenye pua wakati ambapo mtu anayeambukizwa anakohoa au kupiga chafya kuzuia nawa mikono yako mara kwa mara ukitumia sabuni na maji dumisha umbali wa angalau futi sita kati yako na wengine vaa barakoa au kifuni cha uso unapokuwa katika maeneo ya umma au karibu na watu wengine epuka kuwa katika mikusanyiko mikubwa ya watu punguza safari zisizo muhimu kadiri inavyowezekana dalili huenda zikaonekana siku mbili kwa siku kumi na nne baada ya kuambukizwa dalili za covid ni homa au kuhisi baridi kukohoa kupungukiwa na pumzi au kupumua kwa shida uchovu maumivu ya misuli au mwili maumivu ya kichwa kwa nini huyu ni mgogoro coronavirus iliua wamerikani wa zaidi mnamo e220 kuliko sababu yeyote ya kifo mnamo mwaka na na tisa zaidi ya ugonjwa wa moyo na saratani kuzidisha hali duni za kijamii na kuichumi pamoja na kuwadhiri uchumi wa ulimwengu janga halitaangamizwa hivi karibuni bila kuwapa chanjo watu wote ulimwenguni aina mbalimbali za virusi vya covid19 zinaendelea kubadilika tofauti za afya ukosefu wa usawa katika mifam, mifumo ya kiafya na kijamii umefanya watu wengi kutoka kwenye makundi ya wachache kulingana nambari na kabila kuwa katika hatari zaidi ya kuugua na kufa kutokana na covid 19 vipengele vinavyochangia kuongezeka kwa hatari ni hivi vinavyofuata vina vina ubaguzi ufikiaji na utumiaji wa huduma za afya kazi elimu mapato na tofauti katika viwango vya mali pamoja na makazi afya ya akili janga la covid 19 pamoja na kuzoroteka kwa uchumi kulikosababishwa na janga hilo limeadhiri vibaya afya ya akili ya watu wengi na kusababisha vikwazo vipya kwa watu ambao tayari wana maradhi ya akili na wenye matatizo ya kutumia vibaya pombe na dawa za kulevya wakati wa janga hili takribani watu wazima zima nne kati ya kumi nchini marekani wameripoti kuwa na dalili za wasiwasi au msongo wa mawazo ambalo ni ongezeko katika kwa mtu mzima mmoja kati ya kumi katika takwimu za januari hadi juni mwaka 2019. watu wengine wazima wanaripoti kushuhudia athari mbaya mahususi kwa afya zao za akili na ustawi leo tunakuletea maneno mapya ambayo umesikia kwa mwaka moja na nusu kuhusu magonjwa haya ya covid19 na chanjo lake antijeni ni toksini au dutu nyingine kutoka nje ya mwili inayosababisha jibu la kinga mwilini kinga mwili ni protini ya damu inayotengenezwa ili kukabiliana na antijeni mahususi inaungana kikamikali na dutu ambazo mwili huchukulia kuwa geni kinga hii ni hali ya kuwa umelindwa dhidi au ugonjwa wa kuambukizwa ikiwa una kinga dhidi ya ugonjwa fulani unaweza kuwa katika mazingira yenye ugonjwa huo bila kuambukizwa chanjo ni dutu inayochochea mf mfumo wa kinga wa mwili ili kujenga kinga didi ya ugonjwa mahususi na kumlinda mtu didi ya ugonjwa huo kwa kawaida chanjo hutolewa kupitia kudungwa sindano lakini nyingine pia zinaweza kutolewa kupitia kinywani au kupulizwa ndani ya pua kutoa chanjo hiki ni kitendo cha kutia chanjo mwilini ili kujenga kinga dhidi ya ugonjwa mahususi kupata kinga maradhi ni mchakato ambapo mtu hulindwa dhidi ya ugonjwa fulani kwa kumpa chanjo mara nyingi neno hili hutumiwa kama mbadala wa kutoa chanjo au kuchanja chanjo mambo ya msingi chanjo huchochea mfumo wako wa kinga ili utengeneze kinga mwili sawiya na jinsi ingekuwa kama ungeambukizwa ugonjwa huo baada ya kupokea chanjo unapata kinga dhidi ya ugonjwa huyo bila kuambukizwa ugonjwa huo kwanza hii ndiyo sababu inayofanya chanjo kuwa dawa thabithi sana tofauti na dawa nyingi ambazo hutibu magonjwa chanjo huzuia magonjwa hayo chanjo zingine huwa na viini sawa na vile vinavyosababisha magonjwa lakini huwa vimeangamizwa au kufanywa dhaifu kiasi kwamba havi havitakufanya mgonjwa chanjo zingine huwa na sehemu ndogo ya vini vinavyosababisha ugonjwa wakati mwingine kinga mwili zinaweza kutoka kwa kina mama hadi kwa watoto, kwa watoto wao na hali hii pia inaweza kuwapa watoto viwango fulani vya kinga kabla ya chanjo kutolewa kwa watu shirika la fda husimamia majaribio ya kina ya chanjo hizo katika maabara baada ya chanjo kuidhinishwa mashirika ya fda cdc taasisi ya afya za kitaifa nih pamoja na wakala zingine za kitaifa hufuatilia matumizi ya chanjo hizo mara kwa mara na pia kuchunguza masuala yoyote ambayo huenda yakaibuka kuhusu usalama wa chanjo hizo jinsi chanjo za covid 19 zinavyofanya kazi aina tofauti za chanjo hufanya kazi kwa njia tofauti ili kulinda mwili lakini kwa chanjo za aina zote mwili hubaki na seli za limfu za ti za kumbukumbu kumbu pamoja na seli za limfu za b ambazo zitakumbuka jinsi ya kukabiliana na, na virusi hivyo katika siku zijazo zi kwa kawaida baada ya chanjo mwili huchukua wiki chache ili kutengeneza seli za limfu za ti na seli za limfu za b wakati mwengine baada ya chanjo mchakato wa kujenga kinga unaweza kusababisha dalili kama vile homa dalili hizi za kawaida na ni ishara kuwa mwili unajenga kinga aina za chanjo chanjo za mrna chanjo za vikta jinsi chanjo za mrna zinavyofanya kazi chanjo za mrna ni pfizer pamoja na madana kuelewa virusi ambavyo husababisha covid-19 virusi vya korona sawia na vile ambavyo husababisha covid-19 vimepewa jina kulingana na uwepo wa miba inavyofanana na taji kwenye tando za virusi hivyo inayoitwa protini za miba protini hizi zenye miba ndizo zinazofaa kulengwa na chanjo mrna ni nini Messenger rna au mrna ni dutu ya kijeni inayofahamisha mwili wako kuhusu jinsi ya kutengeneza protini chanjo ina nini ndani yake chanjo hii hutengenezwa kwa mrna ilivyofungwa ndani ya gamba linarohisisha uwasilishaji wake na linalozuia mwili kuiharibu chanjo hii hufanya kazi vipi mrna iliyo kwenye chanjo hiyo hufunza seli zako jinsi ya kutengeneza nakala za protini yenye miiba iwapo utaambukizwa virusi hivyo baadaye mwili wako utalitambua na kufahamu jinsi ya kukabiliana navyo jinsi chanjo za covid19 za virusi vya vetka zinavyofanya kazi johnson johnson chanjo ya vetka ya virusi ni nini chanjo ya vetka ya virusi hutumia kirusi cha muundo tofauti kisichoduru kinachoitwa vetka ili kuusaidia taarifa kwenye mwili ambayo huusaidia kukulinda chanjo hii hufanya kazi vipi chanjo hii hufunza mwili wako jinsi ya kutengeneza nakala za protini nyenye miba iwapo utaambukizwa virusi hivyo baadaye mwili wako utavitambua na kufahamu jinsi ya kukabiliana navyo chanjo ya covid 19 ya madana aina ya chanjo ya mrna idadi ya sindano, sindano mbili mwezi moja, siku ama siku 28 na baada ya kila mmoja ufanisi ina ufanisi wa asilimia 94 katika kuzuia maradhi ya covid 19 yaliyothibitishwa katika maabara kwa watu waliopokea dozi mbili. majaribio ya kitibabu washiriki takribani 1030 79.4 p4 kwa 1 weupe 20 kwa 1 wa hispania ama wa Latini Saba kwa 971 wa marekani weusi 4.7 kwa 1 wa asia ama chini ya tatu kwa 1 mbari ma ama makabira mengine chanjo ya covid 19 ya Pfizer aina ya chanjo mrna idadi ya sindano sindano 2 siku ishirini na moja baada ya kila moja ufanisi ina ufanisi wa asilimia 95 na tano katika kuzuia maradhi ya covid 19 yaliyothibitishwa katika maabara kwa watu waliopokea dozi mbili za, za chanjo majaribio ya kitibabu washiriki zaidi ya elfu 4 kwa thamaninia moa poitt weupe 26.2 kwa mia moja wa hispania ama wa latini 9.8 kwa miamoja wa merekani weusi 4.4 4 kwa miamoja wa asia chini ya tatu kwa mia moja mbari au makabila mengine chanjo ya covid19 johnson, johnson aina ya chanjo vetka ya virusi idadi ya sindano sindano moja ufanisi ina ufanisi wa asilimia 663 katika kuzuia maradhi ya covid-19 yaliyothibitishwa katika maabara kwa watu walipokea dozi moja ya chanjo majaribio ya, ya kitibabu washiriki karibu elfu Mbari. sitini na mbili pointi moja kwa mia moja ya weupe saba pointi mbili kwa moja watu weusi au wamerekani weusi nane pointi tatu kwa mia moja a wa wamerekani wahindi au wenyeji wa alaska 5.4 kwa moja mbara anuai 35 au asia 3 kwa moja wenyeji wa hawaii au mwenye, mwenyeji mwingine wa visiwa vya pasifiki chanjo za ziada chanjo ya ziada ni dozi nyingine ya chanjo inayopeanwa ili kuendelea kukinga maambukizi kwa kudumisha kinga ikiwa imara chanjo za covid 19 hufanya vivema katika kuzuia maradi makali kulazwa hospitalini na kifo chanjo za ziada zitasaidia kuziwezesha kuendelea kufanya kazi ifaavyo manufa yanazidi hatari kwa kiasi kikubwa hakuna chanjo yoyote yoyote ya covid-19 iliyo na virusi hai vinavyosababisha covid-19 kwa hivyo chanjo ya covid-19 haiwezi kukwambukiza virusi vya covid-19 chanjo ya covid-19 itakusaidia kujikinga dida virusi ya covid-19 ya virus ya COVID na uthibitisho unaonyesha kwamba kupata chanjo ya covid 19 huenda pia kukusaidia kuepuka kuugua vikali hata kama utaambukizwa covid 19 unapopata chanjo pia unawa, unawakinga watu walio karibu nawe hasa watu walio katika hatari kubwa ya kuugua vikali iwapo wataambukizwa covid 19 ugonjwa wa covid-19 unaweza kuwa na adhari sugu na zenye kuhatarisha maisha na hakuna namna ya kufahamu jinsi virusi ya covid-19 huenda vikakuwatiri iwapo utaugua ugonjwa huyu unaweza kueneza kwa marafiki familia na wengine waliyo karibu nawe chanjo ya covid-19 itakuwa zana muhimu katika kusaidia kukomesha janga hili lakini haita, haitumiki pekee yake kuvaa barakoa na kudumisha umbali kati ya watu pia kutakuwa muhimu sana katika kusaidia kupunguza uwezekano wa kuambukizwa virusi hivyo na kuvieneza kwa wengine kupokea chanjo na pia kufuata mapendekezo ya shiriki la cdc ili kujilinda mwenyewe pamoja na wengine katika kinga bora zaidi dhidi ya covid 19 wasiliana nasi kama unahitaji mahabari zaidi kuhusu covid 19 ama chanjo lake tembelea uh, chombo chetu cha runinga kwenye mangameri county public health department kwa taarifa za jumla kuhusu covid 19 unaweza ukatembelea pia mangameri county public health department. kwa taarifu kuhusu chanjo za covid 19 ili kupata maelezo kuhusu juhudi zetu za kutoa huduma za covid 19 kwa makundi ya wachache

tunaimani kwamba watu zaidi watahisi vile ni lazima kupewa chanjo endelea kuvaa barakoa oosha mikono jitenge na watu wengine na fuata maoni zote hutolewa na cdc ili tuendelee kujilinda na kulinda familia zetu asante sana